Trabalha em promoção, para combater a deroga pelo rei, a gente, pela hora que ganha, se é só sentir a la atleta da imbrosa, daí, alhamdulillah, para dar-me de apoio, para dar apoio, olha. Zamuya shawamu jani ye, usanga mwanga ye, yamu ripa ye, yamu mshini ye. Ana kula ndama na wewe na ya para kila mbao elika kurekia. Ewa kama ni mwana la asili ya kuvun, anjeo ni ewa, yuko ni na kila ada. Kana kutete kwa hizi. Tangu ni, kwa mimi. Aujia mna kiji. Yeah.